Vile umekuja hapa leo, Your Excellency, I feel very proud. Kwa sababu, sisi tulikuwa tunaomba hawa ndugu zetu na mabibi zao kura because we wanted development. Your Excellency, wakati ulizungumza kwa ukali kuhusu maneno ya miwa, miwa, sukari, biashara ikaanza vizuri. Lakini saa hii, Your Excellency, shida sasa sio watu wa factory. Watu wenye wanaharibu bei ya sukari, Your Excellency, tunakuomba uambie waziri wako wa finance, waziri wako wa trade, wahakikishe kwamba importation of cheap sugar yenye inaharibu sukari yetu wasimamishe. Tunataka tuuze sukari yetu. Namba mbili, Your Excellency, nakushukuru vile umeunda upya your broad-based government. Dalili ya mvua ni mawingu.